Kwa mtazamaji na karibu kwa taarifa za KTN leo, naitwa Mashirima Kapombe. Ikiwa ni siku ambayo tunazingatia swala la uwiano humu nchini, ikiwa ni siku ambayo tume ya uwiano na utangamano humu nchini NCIC imetoa ripoti ambayo inaonyesha kuwa Wakenya bado hawajaweza kutangamana jinsi inavyostahili. Na katika sehemu ya kauli yako bila shaka tutakosa, na tungependa sana kama unaweza kutuma maoni yako kuhusiana na tatizo liko wapi. Iwapo utangamano na uwiano hauko humu nchini, shida iko na serikali, shida iko na Wakenya, ama ni viongozi walio na tatizo? Hayo yote ni katika muda usio mrefu, lakini kwanza tupate vidokezo. None of them will resume duties in January if the series... Tishio la mgomo wa walimu Januari, huku kongamano la NAT likisema litakata kauli kesho. I want to take the job. I can take the job. If I don't want to take the job, then I don't take the job. Joseph Nkaiseri apuuza kauli ya chama chake akisema atapokea uteuzi kwa mikono miwili punde bunge litakapomuidhinisha. Yes, we organize for at least 2 girl talks. We explain to them how hard it is to be a student mom. Kwenye makala ya elimu na taaluma, changamoto zinazowakumba kina dada wanaopata watoto wakiwa vyuoni. Na michezoni, mashindano ya handiboli kanda ya Afrika Mashariki yaanza ugani Nyayo. Karibu kwa taarifa zetu. Mtangazaji wetu wa ishara ni William Sila. Licha ya harakati zinazoendelezwa nchini kupata utangamano, inaibuka kwamba Wakenya bado hawajakumbatia moyo huo miongoni mwao, huku ukabila ukiendelea kupaliliwa. Kwenye ripoti mpya kuhusu kiwango cha uwiano nchini, tume ya NCIC sasa imetoa wito kwa Wakenya kuanza kubadilisha mawazo ili kufanikisha umoja wa taifa. Kama anavyoarifu Nicholas Wambua, hali hiyo hudhibitika zaidi kwenye ulingo wa siasa. Ni mkutano wa kiongozi wa nchi katika kaunti ya Migori akiadhirika kwa vurugu. Bila shaka ni matukio kama haya ndiyo ulifanya taifa kuonekana kuwa lisilo na uwiano. It is in the brain of the leaders. It is in the brains of the left. It is in the brain of the intellectuals. It is in the brain of students. This uncohesiveness, this division between tribe and tribe, this division between religion and religion, this division between us and them. Ripoti ya tume ya uwiano na utangamano wa taifa NCIC inasema kwamba 55% ya Wakenya wangali wanajitambulisha kwa misingi tofauti. Licha ya kuwa na tofauti za kikabila kutoka jadi, kidonda hicho kilizidi mwaka 2007. Tangu wakati huo, Wakenya wameishi kwenye njia panda kiasi cha kuvamia viongozi wasio na milango yao ya siasa au kabila. Find out what is the state of their inclusiveness, including different religious groups, different ethnic groups. Mapigano ya kikabila yanavyozidi nchini ndio ilisababisha tume ya NCIC kutafiti kiwango cha utangamano wa kijamii. Mwenyekiti Francis Ole Kaparo amesema Wakenya wanahitaji kubadilisha fikra zao ili kupata utangamano. And determination should never falter, and neither should that of the citizens. We must lead and build institutions with the requisite sense of maturity, mission and history, conscious that this is the only way to secure our imagined constitutional democracy. Wanasiasa wamekabiliwa na lawama za kukosa moyo wa kuhakikisha utangamano huo, bali kufukia moto wa mgawanyiko. You only need to visit the social media to see educated Kenyans in their most unvarnished, crude, vile mode. A band of digital bandits using 21st century technology to engage in exchanges that even zigathropers of the centuries of yore would probably be ashamed of. For this to happen, we need to see political will from the highest top in promoting coexistence.
Utafiti huu ulihusisha masuala sita muhimu katika utangamano wa nchi ikiwemo amani, usawa, utofauti, maendeleo na utambulisho. Ugomvi unaoshuhudiwa miongoni mwa Kenya kwenye mtandao wa jamii ni ya kuibua maswali iwapo utangamano utapatikana nchini. Je, nani atakayesababisha utangamano huo? Nicholas Sombua, KTN Leo, Nairobi. Na ni kutokana na taarifa hiyo kuhusiana na uwiano humu nchini, ambapo katika sehemu ya kauli yako tunakuuliza, je, serikali imetia juhudi za kutosha kuhakikisha uwiano humu nchini? Je, serikali imetia juhudi kuhakikisha uwiano humu nchini? Unaweza kutuma maoni yako kupitia nambari 22155 ukianza na neno ndio au la, ama pia kupitia mtandao wa Twitter @KTNleo @KTNKenya, ama unaweza kuwasiliana nami kupitia @mkapombe. Kwingineko, mbunge wa Kajiado ya Kati Joseph Nkaiseri amesema malalamiko ya chama chake kuhusu kuteuliwa kwake hayatamzuia kupokea uteuzi huo. Nkaiseri ameteuliwa wiki jana kuwa waziri wa masuala ya ndani mwa nchi. Meja Jenerali mstaafu Nkaiseri, ambaye ametoa kauli hiyo akiwa katika afisi ya eneo bunge lake, amesema hata hivyo kwamba atajadiliana na kinara wa CORD Raila Odinga kuhusu swala hilo. Uteuzi wa Nkaiseri ulitangazwa na Rais Kenyatta siku moja baada ya watu 36 kuuliwa kinyama katika timbo la Koromei, kaunti ya Mandera. Serikali ilisema mauaji hayo yalitekelezwa licha ya taarifa za ujasusi kubashiri awali kuwa shambulizi litatekelezwa. Wale ambao ameniajiri kazi kwanza ni watu wa Kajiado Central. Hawa ndio nimekuja, ndio sasa naongea na nyinyi. Itakuwa sasa ni mimi na yeye, na ile kauli yangu ndio itakuwa final. Si ya mtu, it is General Kaiseri's decision. If I want to take the job, I can take the job. If I don't want to take the job, then I don't take the job. Waziri wa viwanda Adan Mohamed na viongozi wakuu katika kaunti ya Mandera wamefanya mkutano wa hadhara na wakazi wa mji huo ili kuzungumzia waziwazi changamoto za usalama katika kaunti. Lengo la mkutano huo ni kutafuta suluhu kwa tatizo la usalama. Mwanahabari wetu Hussein Mohamed yuko Mandera na ametuandalia taarifa ifuatayo. Wafanyakazi kwa wakazi katika eneo hili wanasema wamezidi kuzama katika bahari hii iliyojaa mawimbi ya matatizo. Lakini baadhi yao, ikiwemo wafanyakazi wanaofanya kazi katika eneo hili, wanasema watazidi kukuza imani na tumaini kwa mambo yatabadilika. Hey, weka support ikuwe line. Asilimia kubwa ya wanaofanya kazi hapa sio wenyeji wa asili ya Mandera, wanaendelea kujifunga kibwebwe kutekeleza wajibu wao. Acha mazoni, kulikuwa na uoga. Lakini tumekuwa na ama security officers ambao kitutembelea hapa na watugaranti hamna shida yote. Na ili kutafuta mwafaka, mkutano wa hadhara ulifanywa mapema hii leo mjini humu kutafuta suluhu ili kuzika jinamizi linalokumba kaunti ya Mandera. Al-Shabaab, watu wa Mandera wanajua, kila mtu anajua. Why can't we not say the truth? Wakazi walikuwa kidete kuweka rai zao bayana, huku wakuu wa usalama pamoja na viongozi wakiwa ange. Swala kuu katika mkutano huu limekuwa ni suluhu ya mashambulizi inayotekelezwa na wanamgambo wa Al-Shabaab, na wakuu wao hawakusita kutoa kauli zao. So wakati wananoa yao, hata sisi tumenoa yetu, na tutakabiliana na wao vile ifaavyo. We are the ones who are harboring all these activities. Zaidi ya watu 64 wameuawa katika kaunti ya Mandera, huku macho yote yakiwaangazia viongozi wa kaunti hii. Aidha, leo wametoa rai zao. Muko watu 200,000 katika hii town, mukisema hatuwezi kubali na musimame, na mnajua hawa watu, you can stop it. Tunaweza kuzuia. Jukumu lako ni kusimama na kuanza kulinda nchi yako, kuanza kulinda kaunti yako. We are made up of 42 communities and our strength as a country is our diversity. Kwa pamoja waliamua kuzika hofu na wahaka uliopo katika kaburi la Sahau, huku wakitangaza kuwafichua wahalifu walioteka nyara kaunti hii ili kuweza kutoa nafasi kwa ukuaji wa kaunti kiuchumi.
Hussein Mohamed, KTN Leo, Manila. Tukiendelea na suala la usalama, hali ya wasiwasi ingali imetanda katika eneo la Kuvasali katika mpaka wa Nandi na Kakamega siku moja baada ya mapigano mapya kuanza, imewalazimu wakazi wengi kukimbia makwao kwa hofu ya kuzuka kwa mapigano mapya. Mwanahabari wetu Francis Ontomwa ana taarifa hiyo. Kijiji cha Kuvasali, eneo Malava, taswira ya hofu inajitokeza waziwazi sasa. Maboma mengi ya kisalia mahame na zahanati ya Kuvasali sasa imegeuzwa kuwa kambi ya kuwashughulikia wahanga wa machafuko mapya yaliyoanza jana. Hofu kuu kwa sasa ni kuwa huenda wavamizi kutoka jamii hasidi wakawaingilia kwa mara nyingine. Hatujui serikali imekuwa serikali ya ukabila ama imekuwa serikali ya nini, kwa sababu sisi tunaumia. Tuna chakula, masufuria, mahindi, kila kitu imechomelewa kwa manyumba, hata manguo, mablangeti, kila kitu. Wavamizi waliwasili jana kulipiza kisasi baada ya mmoja wao kuuawa mwezi mmoja uliopita kutokana na ugomvi wa umiliki wa ardhi. Nyumba zaidi ya 28 ziliteketezwa. Inaonekana ni muhuri, ni kiapo. Sasa ni kiapo kumaanisha bado wanakuja. Na nyimbo hizo ni wanaimba nyimbo za kusukuma, yani za muri pia. Wanasema sasa sisi bado mambo bado. Inakadiriwa kuwa zaidi ya watu 200 wameachwa bila makao kwa mujibu wa maafisa wa Msalaba Mwekundu. Tangu jana tumepata kwamba nyumba 28 ambayo inajumuisha 9 households zimechomwa. Lakini licha ya maafisa wa usalama kushika doria katika eneo hili, wakazi hawajaachwa nyuma. Wakiwa wamejihami kwa silaha butu, wanajiandaa kwa lolote linaloweza kutokea. Bila shaka serikali haina budi kuangazia uhasama huu kwa kina ili kuhakikisha kuwa machafuko ya miaka ya 90 hayarejelewi. Francis Ontomwa, KTN Leo, Malava. Tukirejea hapa jijini, uwezekano wa walimu kugoma shule zitakapofunguliwa kwa muhula wa kwanza mwezi Januari umeendelea kupaliliwa leo wakati wa kongamano la muungano wa NAT, iwapo walimu watapitisha wito wa wakuu wa NAT hapo kesho, basi kuna uwezekano masomo yatatatizika vibaya mwakani. Hamaki ya walimu imedhihirika haswa waziri wa elimu Profesa Jacob Kaimenyi na mwenyekiti wa tume ya TSC walipohutubu. Elvis Kusgei alihudhuria kongamano hilo na hii hapa taarifa yake. Naam, katika sehemu ya kauli yako tulikuwa tumekuuliza kama serikali imeweka juhudi za kutosha katika kuleta uwiano humu nchini. Fred Ouma anasema la, kwa sababu nje watu wanapendana, ila ukizuru mitandao ya kijamii utapata ukweli ambao utakuacha kinywa wazi. Daniel Onchangu naye anasema tatizo sio serikali, ni sisi wenyewe tuungane, kwani serikali haiwezi bila sisi kuungana. Na taarifa hiyo ya NAT tumeipata hivi sasa. Elvis Kosgei alihudhuria kongamano hilo ambapo kumeonekana kuwa na tishio la mgomo ifikapo Januari mwaka ujao. Mvutano baina ya chama cha NAT na serikali umeendelea kutokota, huku swala la mkataba wa maelewano ya nyongeza kwa mshahara na marupurupu likisheheni kwenye kongamano hili. Mwenyekiti wa NAT Mudzonzili alitia msumari moto kwenye kidonda alipoyaka bayana masaibu anayopitia walimu, huku akitaja malipo duni na hadi tasa kutoka kwa serikali. Trade unions are not entitled to begging. Teachers of Kenya are hungry. Teachers of Kenya know their rights. Teachers of Kenya have read the constitution. The collective bargaining engagement is like the government at some place is controlling through remote control. Vile vile jitihada za waziri wa elimu Profesa Jacob Kaimenyi ya kuwarai walimu ziligonga mwamba. Alijipata matatani kwa kuambia walimu serikali ina nia ya kuwalipa walimu nyongeza zao, ila kwa hali sasa imekuwa finyu. Transformative leaders and to uphold national values.
Suala la mkataba wa maelewano na nyongeza kwa mishahara lilizua kizaazaa. Huku mwenyekiti wa tume ya huduma kwa walimu Gabriel Lengoibon akikabiliwa na wakati mgumu, walimu walimba nyimbo za kumkejeli. Let me finish. Order, please. Tafadhali. Order. Katibu mkuu wa NAT Wilson Sossion alizidi kuwatia shime wanachama wa NAT aliposema kuna mwalimu atakubaliwa kuingia darasani ifikapo Januari. None of them will resume duties in January if the season is not and finally the ranking of schools as an instrument of protecting quality. A vote has been taken. Mambo yalizidi kuongera upande wa walimu huku kila mwamba ngoma akivuta upande wake. Last year during our budget we gave money to the Teacher Service Commission for promotion. I don't want to hear it again that there are no promotions going on. Elvis Kosgei, KTN Leo. Mtazamaji, kuna mengi zaidi tuliyokuandalia, nitarejea katika muda usio kwa mrefu, lakini kwanza tujifunze mengi katika lugha ya Kiswahili kwenye kamusi ya leo. Katika kamusi ya leo ya siku ya Jumatatu tunaangaza neno ukungu. Ukungu ni mawingu meupe yanayotanda angani na kutatiza uwezo wa kuona. Mfano katika sentensi: mchana kutwa au tumeshinda kwa giza kutokana na ukungu angani. Umetazama KTN leo. Karibu tena, tukiingia katika makala yetu ya kila wiki ya elimu na taaluma. Visa vya wanafunzi haswa wa vyuo vikuu kupata ujauzito sio geni. Wengi hujipata katika hali ya kutatanisha kwa sababu wanafaa kulea mimba na watoto na hali ni wanafunzi. Sasa baadhi ya wanafunzi wa kike chuoni Egerton wamejipata katika hali hiyo na kuanzisha kituo cha malezi chuoni. Kamchemenza alifika Egerton na sasa natupambia makala yetu ya kila Jumatatu, elimu na taaluma. Ndio shughuli anayoamkia Elizabeth Wafula, mwanafunzi wa mwaka wa 4 chuoni Egerton. Anamuandaa mwanawe ili aelekee naye chuoni. Ni hali tofauti na miaka ya nyuma ambapo hapakuwa na huduma za watoto vyuoni. My mind was not settled because once in a while your neighbor calls you, your neighbor tells you, hey, mtoto wako unaona ako nje hana sweta leo. You know, you cannot concentrate in class, you know your child is not warm enough. Taswira sawia miongoni mwa baadhi ya wanafunzi wengine wa chuo hiki. Okay, if she was at home, I would be worrying now and then. My concentration ingekuwa low cause nafikiria sana. I couldn't manage having a house help. Kisha moja kwa moja wazazi hawa hufululiza hadi ndani mwa chumba hiki kilichoandaliwa mahususi kwa wanafunzi wenye watoto. Ni wanafunzi wazazi wachache tu kati ya wengi chuoni humu ambao waliamua kuungana na kubuni chama chao angalau waweze kusaidiana hata kimawazo. Most of the time the guys who are in charge would get students going to them for financial aid because they're pregnant and their family has disowned them. For that purpose, I think these various groups came together and organized for the daycare to be opened up so that students can, you know, manage their studies and being moms. At least we organized for at least 2 girl talks. We explained to them how hard it is to be a student mom, you know, running, being a student at the same time a mother. Giving you my card. Damaris Parsitau, mkurugenzi katika idara ya wanawake na jinsia chuoni humu, anasema waliamua kuwapiga jeki wanafunzi waliojipata na watoto na ndiposa walizindua mpango wa malezi ya muda chuoni. Mpango ambao wanafunzi husika wanadai kuwanufaisha sihaba. Kila mwanafunzi husika hulipa shilingi 1500 kama ada kwa huduma wanayopewa. Many of them really don't know what to do.
First of all, they are ill-equipped to become mothers at that particular time. And one thing, whether we like it or not, we will always have the problem of student mothers. It is as long as universities operate as free spaces, we do not look at the student mothers as from a judgmental point of view. Because society is so judgmental, they look at this girl, they are just careless girls who decided to get pregnant. That is not the case. Idara hiyo inasema kuwa swala la wanafunzi kupata mimba bila mpango huathiri taifa lote kwa kuwa 10 kati ya wajawazito 100 huwa wanafunzi. We do not look at it as a way of encouraging students to get pregnant. I don't think many girls plan to get pregnant at school. Ni chumba ambacho kufikia sasa kinatoa malezi ya muda kwa watoto wadogo. Wazazi wao ambao ni wanafunzi katika chuo hiki kikuu cha Egerton wanadai kuwa japo ni changamoto kujumuisha masomo na ulezi, huduma hii imewasaidia kupata afueni katika kuwalea wana wao. Kamche Menza, KTN, katika chuo kikuu cha Egerton, makala ya elimu na taaluma. Karibu kwenye safu ya KTN leo michezo. Jamali Mbeze alistadika na kuisaidia timu ya polisi kutoka Kongo kuilaza timu ya Kusa ya Kenya kwa alama 32 kwa 27 katika mashindano ya mpira wa mkono ya Afrika Mashariki na Kati katika mechi ya kinadada kunradhi Nairobi Water ilinyuka wapinzani wao Sparkles katika uga wa Nyayo. Timu ya idara ya polisi kutoka Kongo walionyesha ari yao ya kutaka kushinda taji la kanda Afrika Mashariki baada ya kuonyesha timu ya vyuo vikuu nchini Kusa kivumbi katika mechi iliyokuwa ya kufana. Licha ya Peter Andwae kuwafungulia Kusa kurasa ya mabao, wanafunzi hao walishindwa kuhimili mashambulizi ya Jamali Mbeze kutoka Kongo ambaye alifunga bao 7 na kufanya mambo kuwa 18 kwa 11 kabla ya muda wa mapumziko. Katika kipindi cha pili Mbeze aliongeza mabao mengine 8 na kuipa timu yake ushindi wa alama 32 kwa 27. Andrew Ndena wa Kusa alifungia timu yake mabao 8. Matumaini yetu ni ya kuja kama wakubwa polisi ya RDC walitupa nguvu la kusema tukuje na kikombe kule RDC. Katika mechi nyingine timu ya Magibreza kutoka Uganda waliwapa pigo chuo cha Strathmore kwa kuwalaza kwa alama 29 kwa 23. Katika mechi ya kinadada Nairobi Water ililaza Sparkles kwa alama 34 kwa 16. Marina Andala aliwafungia na maji hao mabao 13. Kama serikali imeweka juhudi za kutosha kuhakikisha uwiano humu nchini, asilimia 17 wanasema ndio serikali imeweka juhudi za kutosha na asilimia 83 inasema la, serikali haijaweka juhudi za kutosha. Na kuna wale ambao wanatoa sababu kuwa juhudi za uwiano humu nchini sio za serikali pekee, bali ni sisi sote tuweze kubadilisha fikra zetu kuhusiana na ukabila na umoja. Ni hayo tu tuliyokuandalia kwa leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi, usiku mwema. Jina langu ni Mashirima Kapombe.